So guys, so sending welcome back. If we're name again, kindly subscribe. So guys, kuna this content creator, a Kenyan and a Uganda content creator, anaitangwa Black Cinderella. Black Cinderella ni a content creator of Kenyan of Ugandan ni of caste. So Black Cinderella hamekuwa pale TikTok akicreate a lot of dramas. Wenye mnajua Black Cinderella, apart from yeye kuwa content creator, YouTuber, amekuwa pale na drama mingi mingi sana. Amekuwa na drama mingi mingi za clout chase. Okay? Since alikuwa tu mtu anajulikana sana, alikuwa anafanya clout chase sana. But apart from hizo clout chase, Black Cinderella alikuwa na trauma. Okay? Alikuwa na trauma ambayo alifanyiwa na celebrity wa Kenya na hakupata justice according to her. Apart from hiyo, apart from yeye kuwa celeb, kuwa brand, kufanya kazi mingi mingi, Black Cinderella alikuwa muuzaji eto mkubwa hawa watu wa ku supply wasichana wa kuuza usiku huko in the premier. Mnawajua wale guys hawa ku supply wasichana. Ukitaka kuconnectiwa na mtu enda hapo ukamutoe mahamu zake, unapitia Black Cinderella na kuconnect it, anakuwa paid. Like alikuwa hivyo, ni mtu amefanya the cross coco entrepreneur hadi akakuwa ni kama yeye ndio mkubwa sana, supply mdogo mdogo ni kama yeye na huyu mwingine anaitwa Kemuto. She's Kemuto na Black Cinderella, hao ni sambuli moja, ni wako plate moja, yani wako plate moja kwa wanafanya the same work. She's Kemuto ako na WhatsApp group ya kusupply wasichana na Black Cinderella alikuwa vile vile na yake odoni. But Black Cinderella anasema back in 2015 alirepiwa na Kenyan celebrity ambaye ni Oga Obinna. Aliweza kurepiwa na Oga Obinna. That time she didn't have money, so alireport, but Kenya ni wapi bila pesa? Na obvious wezi fanyiwa kitu Kenya na wende ukareport Uganda. So alireport Kenya. Okay? But hakusaidika since hakuwa na pesa. Na ameishi ku seek justice for 9 years na hajaipata hiyo justice. Alikosa kabisa. Na kitu ilikuwa inamuuma ni eti Black Cinderella alikuwa anaona bado Oga Obinna anazidi kudhurumu watu. Anazidi bado kukua kitombi, anazidi bado kufanyia wasichana mambo. Yaani anazidi tu kuharibu life za watu through kulala na wasichana. Guys, inasemekananga pale kwa show ya Oga Obinna akiosi wasichana 80% ya wanawake analalanga na wao. Muliona kama mwenye juzi tu the siblings. The sibling couple. Si alikuwa ameenda kulala na wao wawili. Alikuwa amewadrag alale na mwanaume na alale na mwanamke. Yaani dem na bibi yake hawakule watu pamoja. So Black Cinderella haliuma na hiyo kitu. Juu alikuwa anashindwa, huyu mtu alinifanyia hii kitu. Na guys, let me tell you, if you are a man watching me, just know that sex, kuchukua sex by force inakuanga painful sana. It doesn't matter huyo mtu ni virgin ama ni mtu asha, like ni mama, inakuanga painful sana. Mwanamke kufanya sex yenye ye mwenyewe hataki inakuanga painful. Hata ili uchukue panga unikate tani kulala na mimi by force cause ni painful. So hiyo kitu ina imepain Black Cinderella, ikamletea matrauma mingi mingi, ma depression. Na ikiwa Monday aliweza kuandika vitu pale IG, akaelezea life yake venye imekuwa ya pain since arepiwe. Na anaonanga tu na hakuna kitu baka, isi unafanyiwa kitu na mtu na unamwona tu akitembea hivi. Hajafanyiwa anything. Ako tu free walking like nothing happened. Ikamuma sana. Amekuwa depressed, ile trauma ikaamuka sana. Akaweza kuandika pale kwa IG, akaelezea venye life imekuwa so unfair to her, sijui venye Oga Obinna alimfanyia, atajua. Akakuja TikTok, akarekodi video mbili kama macho zimefura hivi, alikuwa amelia na kama mtu amelia for long. Akarekodi video akielezea how wicked men are, akaelezea hizo vitu zote pale akilewa. The same night alikuwa amejipanga kujiua na mtoto wake, but we thank God that mtoto alikuwa kwa shushu yake, mtoto hakuwa kwa nyumba, so akajiua peke yake. Amekunywa sana, amelewa sana na akafuatisha dawa. By the morning achukuliwa peleko hospitali, alikuwa unconscious. Daktari kufika pale kujaribu kumpea tu first aid, akagenya, akadead. Angeza kusaidiwa, akadead. Due to your trauma, due to depression. Guys, I'm telling you, depression is real. But no matter how your depression is eating you, weka pombe kando. Depression na pombe ni wapi na wapi? Pombe ni dawa ya nini, guys? No. Pombe inatibu nini? Umesikia mtu wako na malaria amekunywa pombe akapona?
Umesikia mtu ako ICU amekunywa pombe akaamuka. Uko na depression na tukatai. Wachana na pombe, tafuta solution the right way. Ya alikunywa pombe, pombe kamuonyesha nunua rat, meza rat, sahi, mazishi yake inapangwa black sidalena na hiyo shape yake yote. Mazishi iko inapangwa. Jutu ya ulevi na uko na depression. Hakaweza kujua hivyo, but according to her, the reason alijua ni juu alidhurumiwa na mwanaume na hanaonanga wa mwanaume akitembea for free na ajepata justice. And every time anakuja kwa media, since kwa media ndo anaamini anaweza saidika, anakuja kwa media, ana seek justice ama ana seek help, watu end up kumjudge. Okay. Kumbuka guys, mwanamke mwenye unauza kaliva between. We kama ni mwanaume muka na unauzanga kaliva between. Hakuna venye utaconvince watu ulirepiwa. Mwanamke unajiuza, we ni ashawo, unafanya ashawo business. Hakuna venye utaconvince mtu ulirepiwa. You can't. You can't prove any point. Kama ni mtu unapigisha tu kaliva between bei, uwezi. That's what walikuwa na mwigino kwa media. Kuja kwa TikTok, watu wanamuita cloud chaser, wanamuita screen nini, majina mingi mingi, all that. Hakuipata any help. Black Cinderella akachoka, akafeel the pain, akaumwa, akaumia, akaamua kujiua. Mazishi yake kunapangwa. May she rest in peace hata kama alijua. And guys, wacha niseme hivi. Mimi sina uwezo wa kufufua mtu, sina uwezo wa kuambia mtu usijiue, cause mtu ndo anajanga kiatu venye imemfinya. Mimi kiatu yangu ilinifinya, mimi mwenye mnanijua like few years ago nilikuwa nakaa katoto kenye sijui kuongea. Sio kuwa na sauti. Even today some people wenye walikuwa wananijua like back in 2018, 2019, 2017, watu walikuwa wananijua that time. Sasa wananiulizanga, Suzi ulitoa sauti wapi? If kuna mwenye atawatch hii video na umenijua kutoka kitambo utaelewa. Mimi sikuwa naongea. Life ilikuwa imenifinyilia hivi. Nilikuwa nimefika volume ilikuwa imefika 0.00, sikuwa naongea. Sikuwa na maneno mingi. Kuongea kwangu ilikuwa yes, bas. So kama kuna wengine inakufinyilia tu, inakuonyesha enda nunua rat, it's okay. Nani anataka kuumia? Enda kumia rat, tuwa maumivu. But let me tell you, ukiingia social media na udecide where utaseek attention, nobody will ever believe you wakati uko serious. Wakati uko serious, utaumia na umie na umie na ukufe na uzikwe because of wewe kuseek attention. Ukiingia kwa social media, usiwitaka kuseek attention. Fanya what you are doing. If the video goes viral, if watu watakuwatch, it's okay. If it won't go, it's okay. But usijaribu kuseek attention sana. Don't be desperate for social media attention because hautapenda venye itakutreat. Again, kama umekosewa na mtu guys, tujifunze kusamea. Wakati tunasamea like, inakuanga feeling ingine mzuri sana kwa uzuki. Samea mtu, when you forgive someone, inakuanga ni kama umetoa burden kwa roho yako, umeeka chini. Unasikianga, ni kama umepumzishwa kamuzigo. We don't forgive for them to be okay. We forgive for us to be okay. Unasamea mtu ndo wewe mwenye ubaki na peace. Amani yako ndo inamata sana. So, ukisamea mtu ni wewe umejisamea. Wacha ya baki ya kidili na Mungu, but kwa roho yako you are just okay. But msiposamea watu, utabeba mtu, ubebe mtu, ukufe mapema umuache. Black Cinderella for 9 years, amebeba ongo Obina, amebeba Obina, amekunywa sumu, ameacha Obina akiendelea. Si eti Obina ataacha kukua kitombi. Obina atazidi kukua kitombi. Wewe ulimubeba kwa roho na umeenda. So tujifunze kusamea guys. Black Cinderella ameacha karoto kadogo sana. If only angesamea, yes I know it's painful, but angesamea, sayi angekua sa. But alikosa kusamea. Alikosa kuseek help in the right way. Akaanza kuseek help in expensive beers. Kwa alikuwa na pesa. Ambapo wanasema pesa si kila kitu. Sasa ameenda akaacha mtoto. Aki may God help that innocent kid. Mungu asaidie huyo mtoto. Eh? Na may she rest in peace cause. Hatujui tufanye nini ama tuseme nini. Penye alitaka, tunamwacha hivyo na yote ni mapenzi ya Mungu. But guys, if you are going through something, find someone to talk to. Mimi naambianga watu, by the way guys, I'm always here. If you're outside then unatafuta someone to talk to, nitafute. Niko open. Mimi DM yangu ya TikTok iko there. You can just come text me. Whether we ni rafiki yangu, we si rafiki yangu, come text me. Nitajaribu kusaidia mahali nitaweza. Mimi nakuwa na masikio mzuri sana. I'm a good listener. I'll
listen to you because sometimes kuna pain ingine tunapitianga, you just need someone to listen to you. So me, I'm a good listener. Guys, if I can help, nitasaidia mahali naeza. Kama siezi, tutatafuta mwingine mwenye atasaidia mahali ataeza. Na kwa hiyo harakati ya kutafuta hivi hivi mwingine mwingine ndio na wewe utasaidika na utakuwa sawa. Eh? Rat rat tuachie panya. Si ya binadamu. Si ndio? Yeah, may she rest in peace and thank you so much for watching. Kindly kawa ni mgeni subscribe. Bye.